Yeah, niko na furaha ya kutosha kabisa leo kwa sababu nimetaradadi kinoma noma kwenye Power Tiller as usual kama Dawiz. Lakini good news ni kwamba kutokana na baadhi ya ushauri wa baadhi ya watu, sasa hivi Power Tiller itakuwa na mchongo mmoja tu ambao unaitwa Big 5 Man. Na ni zile story 5 kali ambazo zimehappen from Monday up to Friday. Kwa maana ya kwamba kila siku ya Ijumaa show itakuwa inapanda na story 5 kali. Lakini Power Tiller ya leo as usual inaanza na story zake 5. Nitaanza na story number 5 mpaka story number 1. Mimi naitwa Mshomari, mtoto dada Mr. Presenter. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, unaweza ukabonyeza subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata notification. Don't get it twisted, endelea kujoin na mimi. Lakini Power Tiller ya leo imepewa mashavi ya kutosha kabisa na wakali wa hizi kazi ambao pia si wengine ni Adamondi Sofa Point, ambao wao ni watengenezaji wa sofa aina zote ambazo ni sofa kali na fashion tofauti tofauti, lakini pia ni watengenezaji wa vitanda vya sofa aina zote vya kisasa kwa bei poa kabisa. Wanapatikana hapa mkoani Songwe, lakini pia wanatengeneza seat cover. Kwa maelekezo zaidi na jinsi ya kuwapata, unaweza ukacheck na wao kupitia kodi ambazo pia zinapita kwenye screen yako hapo ndani. Sasa tuanze moja kwa moja kwenye Power Tiller siku ya leo, ambapo nimeanza na story number 5. Story number 5 imehappen siku ya tarehe 5 2025. Imetokea pale mji wenye majina matatu. I'm talking about Dar es Salaam. Sasa ambapo msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania David Misime amesema maandamano yaliyopewa jina la maandamano ya amani na yasiyo ya kikomo yamekosa sifa kisheria kuruhusiwa kufanyika. Hivyo jeshi la polisi nchini limepiga marufuku maandamano yaliyopangwa kufanyika Disemba 9, 2025 kwa kuwa hayana sifa na hayakubaliki kisheria. Wakati huo sasa, msemaji wa jeshi la polisi nchini David Misime amesema hayo mbele ya waandishi wa habari, na kile ambacho amekizungumza David Misime ni hiki hapa. Hata hivyo, kama jeshi la polisi lilivyoeleza katika taarifa yake ya tarehe 3 mwezi huu wa 12 2025 kwamba upo uhalifu unaoendelea kupangwa na kuhamasishwa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye makundi ya baadhi ya watu wakihamasisha kile wanachokiita maandamano ya amani na yasiyo na kikomo kuanzia tarehe 9 mwezi wa 12 2025. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaendelea kuchukua hatua stahiki dhidi ya uhalifu huo unaopangwa, hivi wananchi msiwe na hofu. Big time kabisa kwa Mila Dayo ambao wamesababisha pia video clip na ndo sosi ya taarifa hiyo hapo. Story number 4 na drop na kutokea pale Dar es Salaam, ambapo mfanyabiashara maarufu kabisa hapa nchini Tanzania Jennifer Jovin maarufu kama Nifa hatimaye ameachiwa huru baada ya mkurugenzi wa mashtaka yani DPP kufuta mashtaka mazito yaliyokuwa yanamkabili. Uamuzi huo umetolewa rasmi kabisa siku ya Jumatano ya Disemba 3, 2025 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkuu Aaron Lyamuya. Wakati akisoma taarifa hiyo, wakili wa serikali Titus Aaron alieleza mahakama hiyo kuwa DPP hana tena nia ya kuendelea na mashtaka dhidi ya Nifa pamoja na mwenzake Mika Chavala. Aidha, baada ya kuachiwa, mfanyabiashara Nifa amefanya mazungumzo na waandishi wa habari na kisha kutoa shukrani zake za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuagiza kutolewa kwa msamaha kwa wale wote waliokuwa wanashtakiwa hali ya kuwa wamefuata mkumbo. Lakini pia alichokizungumza Nifa sasa alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari ni hiki hapa. Ni zaidi ya yote nishukuru mamlaka zote na nimshukuru sana mamangu kipenzi. Nilipata taarifa nikiwa ndani, bado sijapata nafasi ya kuona vyote maana ni vingi. Mimi mwenyewe akili yangu kwa sasa hivi bado I'm not in a mood to explain so much about anything. Lakini tu nimshukuru mamangu kwa vyote alivyofanya, kwa namna alivyonipigania kama mzazi, familia yangu kwa ujumla.
ujumla, marafiki zangu na Mheshimiwa Rais. Kwa kifupi sina mengi ya kuongea. Baada ya kusikia story number 4 kupitia Power Tila, nikukumbusha tu kipindi ambacho kipo hewani kinaitwa Power Tila, kinakujia hapa kupitia Zawadi Media. Don't get it twisted. Make sure umesubscribe ili uwe unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuendelea kupata updates mbalimbali na zile stories zote ambazo zinakuwa zimehappen almost wiki nzima. Mimi naitwa Mshomari, mtoto dada Mr. Power Tila, na before sijaendelea tupate short break. Then after short break I will be right back. Kazi yetu ni kukujuza na kukufahamisha matukio na habari za wiki nzima tulizokusanya kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na kuzileta kwako kupitia Power Tila. Kila Ijumaa saa 1 kamili jioni, Power Tila na Mshomari, mtoto wa dada. Baada ya mapumziko mafupi, sasa nimerejea tena kwenye story number 3. As I told you, hii hapa ina Big 5 ambayo pia ni zile story 5 ambazo zimehappen kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Ndizo ambazo pia nazikusanya kupitia Power Tila na kuzileta kwako. Na story number 3 inaenda mpaka hapa mkoani Songwe, ambapo mkuu wa mkoa wa Songwe Bwana Jabir Makame amewataka watumishi wa umma mkoani hapa kuacha mara moja tabia ya kunyanyasa wafanyabiashara katika vituo mbalimbali vya mazao. Sasa ametoa kauli hiyo katika halmashauri ya Tunduma wakati wa ziara yake ya serikali nyumbani kwako yenye lengo la kuwafikia wananchi, kusikiliza pamoja na kutatua kero zao. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Songwe Makame huyu hapa. Nipige marufuku katika mkoa wa Songwe. Nisingependa wafanyabiashara wapate shida. Sisi watendaji tusiwe kikwazo kwa vijana hawa walioamua kujiajiri kupitia biashara zao. Twendeni tutoe huduma kwa kuzingatia misingi ya utu, tutoe huduma kwa kuzingatia misingi ya haki, tutoe huduma kwa kuzingatia misingi ya sheria, tutoe huduma kwa kuzingatia hekima na busara. Let me drop on story number 2. Inatokea pale jijini Dar es Salaam, ambayo hii inamhusu mwanamuziki maarufu kabisa muziki wa hip hop kutokea nchini Tanzania, na mzungumzia mwanamuziki ambaye anaitwa Nurdin Bilali maarufu kama Sheta, ambaye ameteuliwa kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam. Na Sheta ameanza rasmi majukumu yake akiwa kama mstahiki meya mteule wa halmashauri ya jiji hilo kwa kuliongoza baraza jipya la madiwani katika kikao cha kwanza kabisa cha baraza hilo kilichofanyika Disemba 4, 2025. Sheta amepokea kijiti cha umea kutoka kwa Omari Kumbilamoto aliyekuwa meya kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2025, ambaye ni diwani wa kata ya Vingunguti ambaye ameshindwa kutetea nafasi hiyo. Sasa hili ni moja kati ya jambo ambalo pia linaendelea kuwaibua wanamuziki maarufu kabisa ambao ni upande wao wa pili. Tushaona pia baadhi ya wanamuziki ambao wengine walikuwa wanachukuliwa ni marapa tu wa kawaida, akiwemo Mwanefei, akiwemo Sugu, akiwemo Professor J, ambao washaye kushika nyadhifa mbalimbali sana pia katika nyadhifa za kuwa watumishi pale bungeni kwa maana ya wabunge, lakini pia mheshimiwa waziri ambaye ni naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, na mzungumzia Mwanefei. Na yeye pia Sheta sasa anaongeza ile hadhi ya wanamuziki ambao mara nyingi wenda wanachukuliwa poa, lakini sasa hii inadhihirisha wazi kwamba sanaa inaweza ikakufanya pia ukaweza kufanya jambo lolote, na inaongeza uwanja mpana kabisa katika swala zima la sanaa na kuweza kukubadilishia maisha yako. So baada ya Sheta kutangazwa kuwa meya mpya kabisa wa jiji la Dar es Salaam, na ni story number 2, before sija drop na story number 1, nikukumbusha pia mdhamini mwingine ambaye amenishika mashavu na amenipa company ya kutosha kabisa kupitia Power Tila siku ya leo, ambao ni Adamond New Fashion. Tumeendelea kuwa nao, ambao ni wauzaji wa nguo aina zote, ambazo ni nguo kali kabisa za kike pamoja na za kiume, ambazo ni brandi tupu kama vile sendo kali aina zote, viatu aina zote, saa za kijanja, kofia aina zote, perfume pamoja na spray kwa wale ambao wanapenda mambo za kunukia, wanapenda marashi. Lakini pia kama utakuwa na event yako unatamani pia kuweza kuvalishwa
basi usisite kuwatembelea Adamondi New Fashion ambao pia watakuvalisha kuanzia ups and down na vitu vingine kaa hivyo hapo. Na hili ndilo chimbo la mitupio, lakini pia Adamondi wao wanapatikana Vwawa Mbozi mkoani Songwe, karibu kabisa pia na soko kuu yanapopaki maguta, lakini pia mzigo wana uwezo wa kukutumia sehemu yoyote ile pale. Kwa mawasiliano check nao kupitia 0752 33 48 21. Hiyo ndo kodi ambayo ukiwa cheki Adamondi New Fashion ambao wanakuambia uaminifu kwanza na watakupigisha pamba kali kabisa, basi utakuwa umetishisha mbovu mbaya kabisa. Hii ni Power Tila, mimi naitwa Mshomari na hao Adamondi New Fashion wamenipa mashavu as usual kama Kawiz kama Dawiz, na drop na story nambari 1, story namba 1 ambayo pia imeshika namba 1 kupitia Power Tila on this week, na inatokea pale Detroit ambayo imeteka hisia za watu wengi sana, ambapo msichana wa pale Detroit mwenye umri wa miaka 16 ameziteka hisia za watu wengi baada ya kukubali kuwa mtoto aliyeonekana kama ameokotwa mlangoni alikuwa ni mtoto wake. Sasa mwanzoni aliambia polisi kuwa amempata mtoto nje ya nyumba, lakini baadaye alifunguka na kusema ukweli kuwa alijifungua peke yake ndani ya bafu siku ya Thanksgiving bila kujua kama alikuwa ni mjamzito. Sasa binti huyo aliyefahamika kwa jina la Peyton anadai alisukuma mara 3 na mtoto akazaliwa moja kwa moja ndani ya choo. Akiwa hana mtu wa kumwambia, ikabidi tu ahangaike kwenda kufungua mtandao wa TikTok ili kujifunza namna ya kukata kitovu. Sasa hofu na mshtuko pamoja na aibu vilimfanya abadilishe mkasa mzima na kudai mtoto amemuokota. Sasa baada ya kufikishwa hospitali ya watoto Detroit, alipata ujasiri wa kusema ukweli mbele ya mama yake mzazi, na badala ya kumlaumu sasa bi mkubwa, alimkumbatia na kusema kwamba, na mnukuu alichokizungumza bi mkubwa, mimi nilihuzunika kuona mwanangu alipitia haya akiwa peke yake. So katika taarifa hiyo kutokea kwake Peyton, pia ameweka wazi kuwa baba wa mtoto huyo alifariki mapema kabisa mwaka huu, jambo lililoongeza mzigo wa hali na mali, kitendo ambacho kimemsababisha pia akawa ni mtu ambaye akawa anajitegemea yeye mwenyewe na akashindwa kuweka wazi taarifa hapa. Ni taarifa ambayo imeteka vichwa vya habari mbalimbali kutokea pale Detroit, ambaye inamhusu binti huyu ambaye anafahamika kwa jina la Peyton, aliyejifungua mtoto na binti na miaka 16. Amejifungua mtoto akiwa bafuni, lakini pia akapata msaada mkubwa kabisa kutokea kwa watu ambao wanafuatilia mtandao wa TikTok. Hiyo ni taarifa ambayo imekamata nafasi ya kwanza katika zile Big 5 ambazo nimekuandalia siku ya leo kupitia show inaitwa Power Tila. Big time kwa SNS ambao wameleta taarifa hiyo hapa, na imekuwa ni chanzo pekee ambacho nimeipata taarifa kutokea pale SNS kwa maana ya simulizi na sauti. Na big shout out pia kwa kila mmoja ambaye umeendelea kuifuatilia na hujawahi acha kuifuatilia show inaitwa Power Tila ambayo inakujia kila wiki siku moja. Don't get twisted. Unaweza kumwambia na mwenzako na yeye akamwambia na mwenzake kwamba maujanja yote na taarifa zote za kinyamwezi za kijanja zinapatikana hapa kupitia show moko tu linaitwa Power to the Tila, yani Power Tila. Nyuma ya kamera yupo mwanangu kabisa director Pozen, lakini pia engineer wa sauti anaitwa producer Winston. Mimi